Ngoje. Ngoja kwa shoga yangu kwa shika kwa shoga yangu kweli. Mlango shoga yangu. Basi unajua tena. Onja. Nimetengeneza shamba hiyo jana. Kweli. Bwana. Shoga nakiona kitu. Chombo nakiona shoga kingoja kwanza. Test. Hata sitaki. Kionje shoga yangu. Kionje. Kitu. Chombo. Chombo kipo. Shoga yangu kipo. Nipe habari mpya sasa. Naitaka hiyo habari mpya naisubiri. Shoga yangu na habari mpya. Niambie udugu, niambie sasa, niambie. Habari nzuri. Ndugu yangu nilienda kwa yule ndugu yangu. Nikakaa naye, tukaongea. Akaniambia wala usipate shida. Mimi nitakuja. Kasema kwanza, ile awamu ya kwanza anaanza na dumu 10. Dumu 10 si unajua sana lita ngapi? Lita 200. Unatoboa tena. Fitna zao bure. Waende wanafunzi. Fitna zao bure, anaanza na dumu 10. Dumu. Shoga yangu. Na nimempata msambazaji, yani ni kusambaza kwa kwenda mbele. Shoga yangu kitu kinapanda kidogo. Wewe. Ujui kitu. Kama hutaki kuambiwa. Shoga yangu. Sasa ndo umaskini mimi unaenda kunitoka. Umaskini unakutoka. Dada, umaskini unaenda kunitoka. Sikai nyumba ya udongo tena. Umaskini unakutoka hivi hivi wanakuona. Yaani inatengeneza tofali za kifisadi kama wao walivyonifanyia ufisadi. Sio wamenifanyia ufisadi, lakini Mungu sasa anafungua. Nimepata msambazaji mpya na nimepata mteja mpya. Kazi iendelee. Shoga yangu mimi sisemi. Unanitaka ndio udugu wangu. Udugu wangu. Shikamoo mzee. Kuwa na wewe upate yako. Shakwa hayo. Kwanza, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Watu wote hapa kijijini watu wanasema hatuna akili, Unatuuzia mboga. Mboga zenyewe zimekauka, hazina afya. Wewe isitoshe basi madeni kona hadi kona. Na unadai. Hutulii nyumbani kwako mpaka unatoka magaga. Linakushinda tajio la kusugulia miguu. We mzee, hujui kutongoza? Wewe kama umenipenda wewe sema tu mimi kurahisishie kazi. Sio unaanza sijui hivi. Kwanza kingine, usitukane mamba haujavuka mto. Sawa mzee? Hizo ndio mboga unasema sisi zimesinyaa, hazina afya. Basi kila siku unatoka hapa kwako unakuja kwangu. Mama mboga naomba unikopeshe. Hivi kinachokufanya wewe ukosekane kuolewa nini? Kwa wote huu mdomo wako. Domo kama yule mtu hawezi kuchukua jiko hata siku moja. Kwa nini uolewi? Yaani wewe mzee unaseka vibaya. Yaani mimi umri wangu niangalia kuanzia kichwani mpaka chini. Umri wa kuolewa. Yaani umri ulofikia mimi sasa hivi ni kutafuta kivulana kidogo handsome boy na kifungia ndani tu, kazi moja. Sio wewe ambaye umeshachoka wala kushoto wala kulia. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kwanza swala la kuniita mimi mzee, futa mara moja. Uzee mwisho chalize. Mjini kila mtu baby. Chukua hiyo. Pombe so sigara. Pombe so sigara. Achana na mimi, wewe endelea na balaa lako. Wewe mzee nenda kalale bwana, ushachoka usije ukaniangukia kule kanisa. Unajipa na wewe shia.
Unajua watu wanashindwa kuelewa. Wanakupuka tu kuongea vitu ambavyo wajua tena tafsiri yake. Mzee. Siku zote uzima wa gari injini sio bodi. Utakuta mtu kachoka lakini kama injini inafanya kazi hiyo gari mzima. Kidawa binti yangu. Baba. Hapa kuna mambo mawili. Si unajua hapa kijijini umekuja mbegu zimekuja mpya. Ili tupate mazao bora na mazao mengi. Nataka nikalishughulikie ili tupate hizo mbegu. Umenielewa? Hizo mbegu zimeletwa hapa kijijini? Mbegu za kisasa. Sasa hizo za mahindi yanatoka mawili. Serikali inatupenda wananchi wake bwana. Na inatufikiria. Jambo lingine la pili, nataka kwenda kwa mzee Jombo nikayatibu haya magoti. Nasikia watu wengi wanafanikiwa kwake, maana hii miguu inaniwaka moto, miguu inauma, inavuta magoti. Sasa sijui uzito, utu uzima au ya masafari, nashindwa kuelewa. Wewe unashangaa unasema magoti wakati mwili wote huu unakusumbua. Ndo nikasema nitafutie yule kijana wa bodaboda na domo sijui na domo. Yule kijana nitafutie ili anipeleke hii safari yangu. Baba, mimi mbona nimemwona amepita ameenda hivi. Kuna muda hapa nilimuona kapita mabio. Maana yule kijana ndo ananiweza mimi. Kwa sababu yule kijana hajawahi kuangusha mtu hapa kijijini. Mimi mwenyewe kuna mtu anadondosha watu kwenye bodaboda. Ananisifia mimi nikikaa katika pikipiki yake ninatulia. Nishamtoka sasa nishaenda. Sio wanalipa bodaboda wengine hawa mara kutu wanadondosha watu. Mimi sijasikia hata bodaboda mmoja anadondosha watu. Au mtu anamwambia kaa vizuri. Kuna watu wengine wakikaa katika pikipiki wao ndio wana madereva. Wewe muda wa gani nilokuta wewe hapa? Samahani sana mzee wangu. Sasa hivi nilipata pancha ya nyuma hapo isumbua kidogo mzee wangu. Samahani sana. Hii ndo kawaida yenu nyinyi wa mabodaboda waongo. Yaani mpaka leo unaniambia mimi muongo kweli mzee wangu? Hebu nipeleke safari yangu bwana, unichelewe. Haya, hamna shida mzee wangu. Hamna shida mzee wangu. Haraka. Samahani sana mzee. Mambo alipokea bwana. Tena kama unachelewa usije kunipeleka mabio. Nipeleke huko tena. Wakati mimi nimeongea na binti yako ameniambia unaenda kwa mzee Jombo. Nimekwambia mimi mwenyewe nipeleke huku. Sasa makubaliano tofauti mzee wetu tuliona shilingi 3000. Sasa inakuwaje tena huku tena mzee wangu? Wewe shida yako pesa, shida yako nini? Mimi shida pesa mzee wangu. Kama pesa mimi nitakupa. Wewe una shida na pesa mimi? Basi sawa. Anaozungumza binti yako na anaozungumza ni sawa. Karibu. Pita ndani. Shikamoo baba. Usinitupie hizo shikamoo kwanza. Niache nikae, nipumzike, tutamkia na una haraka ya nini? Sawa, karibu. Hatari. Karibu.
sana baba. Asante. Karibu sana baba. Asante. Mnaendeleaje nanyi hapa? Hapa nzuri, sijui uko kina Kidawa. Wakina Kidawa hawajambo, wazima wa afya buheri kabisa, na mama zao hawajambo, ila wewe wanakuuliza sana, wanasema utakuja lini? Baba, mimi nitakuja, yani nitakuja sana mpaka utanichoka wewe mwenyewe. Mimi na hakika sikuchoki, kwa kuwa nimekutaka mwenyewe uje nyumbani. Sitokuchoka kwa sababu ni familia, baba yako ni familia, sitokuchoka. Ila tu nimetoka nyumbani toka asubuhi alfajiri. Si unajua sisi kidogo ni wajumbe wa kamati hizi kidogo za utendaji unakusitotokuwa nao. Kwa hiyo nilikuwa huko kijiji cha pili nafanya majukumu yangu, lakini nakosa ujasiri, najikuta nimefika tu hapa nyumbani. Karibu sana baba, hapa kama nyumbani tu. Basi mimi sina ukaazi, kwa kuwa mimi sasa hivi tena hapa ninavonusa pua yangu najikuta nimefika, nikasema nikusalimieni. Hapa ni nyumbani kwa sababu pa mwenzangu, na ukizingatia we mwanangu. Nimefurahi baba kuja kukusalimia. Vipi? Chukuchuku? Hamna. Au sio chukuchuku? Basi. Asante. Si chukuchuku? Baba asante, nashukuru. Wasalimie kina Kidawa nyumbani. Wote nitawapa salamu. Lakini salamu hazitoshi, uje mwenyewe. Nitakuja. Haya. Baba karibu tena. Haya, karibu, welcome. Mama. Karibu. Asante. Shikamoo. Barabara. Za hapa. Salama, habari za huko nyumbani? Safi kabisa, siku nyingi. Salama, mnaendeleaje huko? Tupo. Ndio masuala ya shamba hapa yanachukua muda kidogo, sasa kuonana inakuwa kipengele. Na kweli, sasa hivi watu wakishakita huko kwenye shamba, mpaka jioni. Si unajua mida yenyewe? Ndio. Sema hapa nimetumwa na mzee. Nije kumuulizia sijui mzee nimemkuta hapa. Mzee Mnyasa? Ndio. Mzee Mnyasa katoka mida kidogo hapa. Kasema anaelekea huko kwa mzee Jombo. Sasa sijui. Basi itakuwa bado tumepishana katikati hapa, sijui kwa sababu mimi nimepita njia kuu mpaka nafika hapa. Wewe umepita njia hii. Na yeye anapenda kupita sana hii ya kichochoroni. Itakuwa mmepishana kweli. Sawa. Basi hamna shida. Mimi wacha niende ili niende nikajue tunakuaje. Sawa. Kama mtapishana akija mimi nitamwambia. Hamna shida basi. Hawa atakuwa ameshafika huko. Sawa basi. Haya, msalimie mzee. Haya, karibu sana mwana. Asante. Hivi mdogo wangu jana mzee Mnyasa alivyorudi, ulipata hata muda kuongea naye kweli? Sijui nikwambieje dadangu, hata sikuongea naye kwa sababu amefika usiku mwingi sana. Kwa hiyo yani sikuongea naye, ila sikuwa na wasiwasi naye sana kwa sababu wewe uliniambia ameenda kwa mzee nani kule? Mzee Jombo. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi kabisa. Kama hajari haipingiki kwenye chombo kilichothibiti, chombo imara kimetengezwa Uingereza. Punguza maneno bwana. Hajari hiyo ilikuwepo kule Kibokoni, fundi Kombo ungama zako zimekwisha. Fundi Konde huyo. Unajifanya unajua kuimba wakati hata hujui. Yaani kama ungekuwa ukumbini watu wangedai chenchi zao. Na alafu wangeanza kutoka mmoja mmoja. Kuiva kwenye hujui. Mzee Mnyasa, jana uliondoka hapo uliaga unaenda kwa mzee Jombo. Hivi ilikuwaje?
umeniwahi tu. Hilo swali lilikuwa nataka nimuulize kwa sababu jana usiku alivyorudi sikupata hata muda wa kuongea naye. Yaani hilo swali umeniwahi. Jamani, wake zangu, kwanza naomba munisamee sana sana sana. Unajua utu uzima muda mwingine unanijia vibaya. Tena unanijia na sahau na haya mambo ya muhafa. Kiukweli jana mimi nimeona kwa Bwana Jombo pale ni karibu. Sema nimekutana na mtu muhimu sana kwangu. Ni mtu wangu wa nguvu. Ni mtu ambaye tumesoma pamoja. Sema mwenzangu kanizidi, yuko serikalini kidogo, ana network kubwa. Ni yule mzee ulizungumzia siku zile? Aswa. Tuambie yule bwana. Kwa hiyo kanieleza vitu vingi ambavyo vitatupa faida sisi. Nyinyi wake zangu ni wakulima. Tukishapata mbolea na mambo mengine na mambo ya pembejeo, unafikiri itakuwaje? Hapo sasa nimekuelewa mume wangu. Pembejeo? Tuendelee. Kwa hiyo mpango huu hakuna mtu hata mmoja kijiji hiki anajua. Watu wa kwanza tutofaidika ni sisi. Ni mimi na nyinyi. Sasa huo mpango mbaya. Hapo mume wangu nimekuelewa. Nimekuelewa kabisa. Au mwenzangu? Yaani hapo mimi pia sina pingamizi na wewe tena. Yaani wasiwasi sina kabisa. Sasa hili ndilo jambo lilonichelewesha mimi. Nimeona kwa Jombo ni karibu. Haya mambo, mipango mizuri, mipango ya maana, mipango ya maendeleo, mipango mipya ya serikali. Na serikali bwana ina mtu na mtu wake, mtu na mtuwe. Mimi nipata upendeleo huu. Hapo unafikiri pata kuwaje tena? Mashamba, yani mashamba yatazidi kuneemeka, yatataradadi. Yayu mwana yaje njile akabitana kubai yaje njile akabitana hivi bani ya watoto hawa nipa kazi kila siku ya kupanga pangua. Mimi nishachoka sasa na maisha. Akabitana bai yajendile yajendile. Hey, karibu karibu. Karibu bwana. Karibu hapa, kiazi chai kwako. Za siku kwanza. Nashukuru Mungu sana. Vipi za hapa? Salama jamani, umekuwa mkubwa. Karibu binamu. Ndio hujaosha. Wewe unapukuta hivyo michanga, siku zinaenda. Karibu karibu ndani. Au? Mimi ndio nimesikai. Ila mimi nina kitu kimoja dadangu. Mzee Popo, huu ni mwaka wa pili sasa ananisumbua. Nimemwambia nitumie pesa zangu mpaka leo hii. Yaani mpaka mimi nateseka kujijini kisa ni yeye. Ngoja kwanza sijakuelewa. Mara sija mzee Popa, mara la zangu, mara ng'ombe, sija anisumbua. Sijakuelewa mpaka dakika hii unamaanisha nini binamu? Dada. Mzee Popa alinimpa ng'ombe wangu anifugie. Wale ng'ombe wakaja kazaa, akawauza. Anitumie pesa yangu, anitumie mwaka wa pili huu. Sasa mimi ninachokombea dangu, nikimuona ama zake ama zangu, lazima atoe pesa yangu. Si wale ng'ombe wako walikuwa wanazurura hapa mara hivi wanakula miogo yangu, mara wamekula viazi vyangu. Si ndio ng'ombe wako? Sasa mwana kulitaka, mwana kulipata. Yaani uliona wale ng'ombe ukaniambia binamu, ng'ombe wangu hao niuzie, nitumie hela, unaona mimi nitafaidi sana hapa kijijini, nitanenepa, nitaacha kula viazi, nitakula nyama kila siku. Si maanishi hivyo dada yangu. Mbona mnifikiria mimi vibaya? Sasa mimi nilimpa kwa wema tu. Lakini nashangaza mama yangu umekuwa ni mbaya kwake. Sasa ninachokuomba mimi nataka niende. Ama sasa kama zangu kote kule. Ngoja kwanza. Subiri kwanza. Kwa hiyo wewe hapa umekuja kuniambia, umekuja kunipa taarifa, umekuja kunialika au umekuja tuandamane wote ili jambo tulimalize mimi na wewe binamu yangu? Kwa sababu mjomba ni nani? Mjomba ni mama na wewe ni mtoto wa mjomba wangu. Kwa hiyo swala lako wewe ni swala langu mimi. Sikiza dada, nakwambia kitu kimoja. Nakwambia nataka ushirikiano na wewe. Ndio maana nimekwambia. Natangulia.
utatangulia vipi? Yaani hapa mimi ni mguu wako, mguu wangu, mpaka kwa yule mzee. Haiwezekani hapa kijijini anakunywa pombe, analewa, anatukana kijiji kizima, kila mtu atakayemuona yeye anamtukana tu. Hadi mimi mwenyewe ashanizalilisha mara kibao. Wewe meli mboga, sijui nini, utauza mimi mboga, ona maganga yanakutoka kwa hela za binamu yangu. Ah bwana twende. Wewe baki. Acha mimi nianzishe kwanza. Sasa wewe nenda, lolote atakalo kujibu, lolote atakalo kufanya, njoo unipe taarifa. Tutajua jinsi ya kumfanya. Sawa binamu? Sawa. Hizo pia usisahau kunekea ugali mchana. Sawa, ugali nitakuwekea binamu. Yaani huyu mzee, mlango unaingia, sio? Tutamuonyesha. Yaani hela za binamu yangu yeye ananywa pombe, anafanyia starehe hapa kijijini, kumbe hela za binamu yangu. Tutamdhalilisha balaa huyu mzee. Haiwezekani kabisa.